Na karibu tena kwa kipindi kingine katika studio zetu za Tsavo Media. Langu jina host wenu leo ni Anthony Kimori, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kujaliwa mtaalamu katika masuala ya vijana. Ni mkazi wa eneo hili Lavoi Kundradi, na naomba niweze kumkaribisha aweze kutujuza na vile vile tutakuwa naye katika kipindi hiki moja kwa moja. Kwa majina ni Michael Mwasi Msinga, mkazi wa Voi na vile vile na hudumu katika kituo cha utangazaji cha Anguo FM jini huku Voi. Nashughulikia masuala ya vijana na kujengana kijamii kwa masuala mbalimbali. Naam, kama ulivyosikia ni Mr. Michael Msinga, na leo hii tuko naye katika studio zetu. Asante sana katika wewe kuja hapa hivi. Na hivi nikuulize tu ni kwamba kwa maoni yako mwenyewe ni kwamba sisi kama vijana njia ambayo tunayochukua katika kujijenga au kujenga uchumi, tuko katika njia sawa au tumeenda njia nyingine panda? Kwa ujumla sisi sema kwamba tuko katika njia ya kujijenga ama njia panda, ni tuseme ni kumekuwa na mgawanyiko fulani, ama kuna sio wote wanaojenga kiuchumi au sio wote wasiojenga kiuchumi. Tatizo kubwa sawa kwa vijana wengi ni future, yaani masuala ya usoni, maisha ya usoni. Vijana, mtaala mkubwa wa vijana hawaangalii maisha ya usoni. Wengi wetu tunaangalia masuala ya leo hii, kama ni kula ni leo hii, kama ni kuishi ni leo hii. Na wengi wanalawama sana kuhusiana na masuala ya maisha yamekuwa magumu. Kijana ni mdogo bado anasema maisha yamekuwa magumu. Kuna wakati waga nilikuwa naambia hatuwezi sema maisha ni magumu, na sidhani kama maisha yatakuja kuwa vile yalivyokuwa miaka hiyo ya usoni, ya mbele, ya iliyopita, maisha iliyopita. Sidhani kama maisha yatakuwa hivyo kwamba unga ulikuwa shilingi sijui 50 urudi tena ukuwa shilingi 50. Bado tu unga utazidi, bado maisha yataendelea kupanda. So itakuwa vema kama tutaelewana hilo ili tuendelee kupambana na ule hali venye iko. Kwa wakati huu vijana wengi wako na ile kasumba kwamba hakuna kazi, ama maisha ni magumu, ama sijui nitaendaje. Na tatizo kubwa lilo ni lile kwamba ninaamka leo ninaishi leo. Si hiyo sana ile idadi kubwa. Kuna wale vijana pia wanajitambua na kujielewa kwamba hii maisha inatakiwa. Ukichukua mfano mzuri ni kama shuleni. Wako vijana wengi wako shuleni kwa wakati huu, shule za msingi, shule za upili, shule za vyuo vikuu. Ila wengi hawatilii maanani masuala ya masomo, wakukosa kutambua kwamba masomo yale wanayopitia kwa leo hii, kesho kutwa ndio atayosaidia. Utamkuta kijana ni mtoto wa shule bado anajihusisha na starehe, bado anajihusisha na masuala ya pombe, masuala ya mihadarati, mambo mengi, na ile hali si hela yake anayotumia kule shuleni, ni hela ya mzazi. Wapo vijana pia, vijana tuseme sawa, tuchukue mfano mzuri kama kijana kama wewe hivi, mnavyojituma na shughuli mbalimbali huku na kule, wanaotambua kwamba haya maisha ni vema kujituma, ni vema kujitafutia, ni vema kutafuta maisha ya usoni, maisha ya kesho atakuwaaje. Ni vema kujitambua kama kijana. Wako vijana wanaojitambua, wanaelewa kwamba tuangalie kama masuala ya kilimo. Utapata vijana wengine, kuna mahali wameingia kwa masuala ya kilimo na wanashughulika na kilimo. Wengine vijana wengine ukielezea masuala ya kilimo inakuwa ni tofauti sana. So imekuwa ni majority, idadi kubwa inaendelea haiangalii, haichukulii maisha seriously. Ile kwa yani kwamba mimi kama kijana kesho yangu itakuwaaje. Hiyo tu ndio shida kubwa kwamba how will my tomorrow be? Kesho yangu itakuwaaje? Mimi sasa kama mimi ni kijana, nimezaliwa, nimelelewa, nimesemeshwa. Malengo yangu ni yapi katika hii dunia? Mimi mwenyewe nitafikia wakati nikuje kuzali kukua na familia, nilee, nifundishe, nisomeshe, licha ya kuoa. Hiyo ndio tatizo. Ila wapo vijana wanaojituma, wanaofanya shughuli kadhaa kadhaa. Kuna vijana tukichukua mfano wa bodaboda. Kuna vijana wanafanya bodaboda kama kazi, ni ofisi. Ni ofisi wako serious. Na hao vijana wamejeneleza. Wengi wao kufuatilizia vizuri kwamba wengine hata wamejenga manyumba, wengine wako na familia, ni ofisi wamechukulia. Vijana wengine upande mwingine ukiangalia hao wa bodaboda, ni leo apate kesho akose, leo apate kesho akose. Mungu saidia, liwalo na liwe. Na kama ulivyosikia mtaalamu kutoka masuala ya vijana Mr. Michael Mwasi anasema kwamba vijana wakuwe na ile maarifa ya kuweza kuangalia maisha ya usoni. Na kurudi wako tena Mr. Michael Mwasi, ni kwamba nikuulize
wapo vijana uliosema ambao wanapiga shughuli kusema bodaboda, wengine kilimo, wengine mjengo, wengine mjengo. Na kuna madada pia wanafanya saloon, wanafanya vizuri sana. Katika hizi biashara iwapo unategemea vijana, useme kijana katika kujiendeleza ashike mkondo gani? Iwapo ni kujiajiri au kuajiriwa, lako ni lipi kwa hilo? Katika hali ya kujiajiri ama kuajiriwa, mtegemeo mkubwa kwa upande wa ajira, kumekuwa na uchache wa ajira especially tukiangalia kama county ya Taita Taveta mostly. Ajira, nafasi za ajira ni chache ukiangalia viwanda. Mahali pengi kwa vijana watakapoajiriwa ni mahali kuna viwanda. Nikupatia mfano mzuri, nilio wakati kulikuwa na wakati wa ujenzi wa reli hii ya SGR, kulikuwa na vijana wengi wameajiriwa kazi pale, ilipoenda ikaisha sasa hakuna ajira. Kwa hivyo ni vema kwa wakati huu nafasi, kila mtu angependa kuajiriwa, kila mtu anatafuta nafasi, application unazipata ni nyingi kila wakati, watu wanatafuta kazi kuna kule, mabarua zinakuja ofisini, lakini nafasi hamna, nafasi ni chache, ni finyu zile zilizokuwa sahihi. Ni vema kijana kuangalia kujiajiri mwenyewe. Na mambo kidogo kidogo, tatizo moja nimekueleza ni ile vijana kujiajiri si kitu kubwa. Shida moja kubwa ya vijana, ya tatizo moja la kujiajiri, ya self employment, ni capital, pesa ya kuanzilisha. Hiyo inawaletea shida. Alafu pia vijana wanajitakia makuu. Vijana leo hii ni wachache. Ushaona wale wasichana wanazunguka kizungusha hizi watermelon. I don't think kama ile capital yake inazidi zile 5,000. Lakini kuna ile pia kasumba ya mimi siwezi uza watermelon, mimi siwezi choma mahindi, mimi siwezi uza njugu. Uwezi niambia kama wale wasichana, wale watu wakiko wanauza watermelon pale, wale watu wanaozungusha njugu ama maji kule stage, wale watu wanaozunguka wakiuza sijui ni korosho, kwamba ile kazi wanayofanya hailipi ama si ajira ya kutoshea? Ni uamuzi wa mtu na ile roho ya mtu kwamba hii siwezi fanya. Hiyo ndio tatizo kubwa. Tatizo lingine pia la ajira, tuseme upande wa kilimo, kuna kitu niko naangalia kama kilimo hivi. Okay, tungependa sana vijana kujiajiri kwa kilimo, hasa hapa Taita Taveta. Lakini tatizo moja kubwa la kaunti ni maji. Ni ukiangalia kwa nchi nzima inalia kwa ukosefu wa mvua kwa muda wa miaka kadhaa hivi, mvua haijanyesha kwa miaka mingi. Lakini sasa maji pia, sasa watu wasifanye kilimo kama kuna maji. So nikawa nafikiria kwamba kama kungekuwa kuna ile maji yakuwa ya kutosheleza, yani kukuwe na mtu mwenye atakayeona ile swala kwamba maji yakuwa yamefikia vijijini, vitongojini, kila mahali, alafu pia vijana wapatiwe mafunzo na ule moyo kwamba kilimo ni kilimo biashara, kilimo kinalipa, kilimo kina hela. Sasa lakini utafanyaje kilimo kama hawana maji? Licha hivyo, nani ameenda akaongea nao kama vinyo ninavyoongea nao sasa hivi kwamba okay, kilimo kwa wale wana nafasi za maji maeneo ya huko juu milimani, milimani. Kuna ushipata kushangaa kwamba kuna kijana anaweza kutoka huko milimani akuje Voi kutembesha pikipiki ile hali kule kuna maji, lakini ile kuingia shambani kufanya kilimo ndio ni ngumu. Sasa yani nani atashika jembe, nani atashika matope, nani atangia kilimo? Lakini kilimo kinalipa. Wenye mbolo wa mama wako kule Undanyo, wako kule huku milimani, wako wapi huko, wanafanya kilimo na wanaishi na wanawalea vijana na hicho kilimo. Lipo tatizo lingine pia upande wa kilimo, tukisema kujiajiri kwa upande wa kilimo, kujiajiri kwa upande wa kilimo ni hizi swala la wanyamapori. Licha ya unaweza fanya kilimo, unaweza lima mboga, unaweza lima mahindi, unaweza fanya kila kitu, alafu tena mnyamapori akuja ingia haribu kila kitu. Without compensation, hakuna kulipwa. Likishughulikiwa litakuwa ni la manufaa upande mwingine kwa upande wa vijana. Okay, sasa tuseme swala kama investment kama hii. Kijana, sio wote, ndio? Ama saloon, to start a saloon, ama kuanzisha kama kinyozi. Ni kitu kijana anaweza jiajiri naye kwa njia inayofaa. Lakini sasa capital ya ile pesa ya kuanzisha biashara kama hiyo kubwa, biashara inayohitaji pengine maelfu ya pesa, inakuwa ni ngumu. Unless kutokea some fadhili ama mtu mwenye moyo ama serikali, pengine njia moja ama nyingine, ikuwe ni serikali ya taifa ama ya county, ikuje iwashike mkono. Na katika ile hali ya kujiajiri pia, kijana akitaka kujiajiri, ikuwe pengine ni kwa sekta yoyote ile, ikuwe ni kwa kilimo, ikuwe ni kwa masuala haya ya utangazaji ama swala kama hili, ama kwa saluni ama kwa kinyozi ama kwa biashara yoyote, kwa hoteli. Akipata vijana wengi wanasumbuliwa na biashara kujiendeleza kwa sababu ya kutojinyima, yani we spend a lot, expenditure inakuwa juu kushinda zinazoingia.
Hiyo ndio tatizo kubwa. Unataka kutumia pesa nyingi inayotoka katika ile biashara kushinda ile inayoingia. Sasa lazima ukue na ile moyo wa kujinyima kwamba leo kama ni viatu itabidi nizuie kununua viatu 1500. Kijana anataka angare, kijana anataka asongwe, kijana anataka akunywe, afanye starehe na biashara na pesa ile biashara ile. Kuendelea itakuwa ni ngumu. Na kauli yake kwa kifupi Mr. Michael Mwasi ni kwamba vijana katika kaunti hii wameza hawana ile elimu ya kuweza ku nasema ni financial advice kwamba kujitegemea na ile kipato kidogo unachokipata ndio ngumu zaidi. Shukrani sana kwa hiyo yote, lakini lingine ni kwamba sekta ya sporti normal ruki hapo haraka sana ni kwamba naona mtaalamu wangu ananiambia kwamba mida kidogo inayoma. Masuala ya sporti katika kaunti ya Taita Taveta, tumeona kumekuwa na michezo ya vijana juzi ya watu sekondari, watu wa shule ya msingi vile vile, na jana au juzi kama sio sasa juzi kumekuwa na ile flagging off ya Talanta Hela under 19 football team ambayo kuna kule Mombasa. Ni kwamba sisi kama vijana na masuala ya sporti tumefikia wapi? Kama vijana wanatatizika sana masuala ya sporti. Mimi ni mmoja wa kuendeza kipindi cha michezo kesho kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kwenda saa 2 usiku hapo hivyo. Na nishaga masuala ya michezo. Michezo katika county Taita Taveta sio kwa vijana. Vijana sitowalaumu vijana. Wanajituma kwa kadri ya uwezo wao. Wako na moyo wa kufanya michezo. Wako na moyo wa kuendeleza michezo. Kuna vijana hata wamejitokeza, wengine wanafanya tournament kuu eneo la Gazi, Ngolia County. Wamejisimamia wao wenyewe, vijana watatu wamejitolea kabisa. Wakasimamia wenzao ili wacheze. Lakini umeona kama ni siku wiki chache zilizopita tumepata Alvin Ngoto amejiunga na Bandari, mmoja wa yule nanio I think ni kuna jamaa wanio wa Manchester United ameenda AFC Leopard, nilikuwa naona report Mandela ameenda AFC. Unaona huyo ni mmoja baada ya na ni baada ya miaka mingapi? Kadhaa tu ilisemekana. Umeona baada ya miaka kadhaa vijana wako talanta ziko, lakini ni hiyo hali nimekuambia. Tatizo moja na vijana hawana tatizo. Vijana wako sawa. Vijana wana moyo. Vijana nimekutana nao wengi sana. Vijana wako na moyo wa kushughulika na wanajitafutia maisha. Kila kijana anakimbia. Wakati mwingine hata nasikia uchungu sana nikiona unaona kuna kijana pengine tu tunaongea masuala ya michezo lakini wako na moyo wa kucheza. Wanajitolea. Utawakuta viwanjani wakifanya zoezi, wakifanya nini, wakijishughulisha. Mwisho siku anaenda wapi? Sio mimi peke yangu nayekwambia hivyo. Waulize wengi waliofanya michezo katika kaunti ya Taita Taveta. Waliocheza huo mpira, waliokimbia mbio, waliofanya nini, leo hii wako wapi? Ni ngumu sana hii halijatiliwa mkazo. Nikikumbuka kama si miaka miwili mitatu iliyopita kumekaa Taita Taveta akuja hujashuhudia masuala ya michezo, especially football. Ni kitu ilikuwa ni kama kuisha ilikuwa imeisha. Sasa ndio inaanza kuchipuka. But at the end of the day ulizia hata mtu wetu aliyecheza mpira. Wako wengi, kuna kijana alikuwa anaitwa Tumbo, kuna Big Van Mwelemi yule pia alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Lakini muulize baada ya hayo yote. Tatizo moja pia hakuna uungwaji mkono, bado dipit ni yako, bado kiatu ni chako, bado ankali ni yako, bado jezi ni wewe moyo ndio utanunua sabuni ya kwenda kuoga baada ya kutoka zoezi. Bado tena ukitoka pale watakula. Sasa utaenda upige mpira pale. Hizi timu tuseme kama hizi timu za nyumbani, hizi kama ile ya kwangu nyumbani pale, na moja inaitwa Tsunami na nyingine inaitwa Action Boys. Utaenda ucheze mpira kuanzia tuseme umeingia zoezi saa 9 mfanye zoezi ndio urudi nyumbani. Shughuli umeingia saa ngapi? Umeenda umetoka saa ngapi kazi, umetafuta kipato? Jioni utakula nini? Maana hakuna mtu anawalipa pale katika ile zoezi hizi tournament, hizi league, hizi timu zetu za hapa nyumbani. Bado jioni tena unarudi tena kwa mzazi, unaenda kula kwa mzazi na umetoka ku ukiumia mzazi ndio atataka aitoe pesa ama utoe pesa yako mfukoni ujipeleke nayo hospitali. So ungoje mkono unakuwa ni tatizo kubwa sana. Masuala ya michezo sawa katika kaunti inakuwa ni kitu ni swala ngumu sana. Tuende kwa masuala ya riadha. Madoka marathon at least waga inasaidia. Unaelewa kwamba kuna wanariadha wanaokuja kufanya zoezi huku milimani ya Taita kwa sababu ya environment. Ile hali ya hewa ya kule inawafaa kwa katika hali ya na ile hali ya ile milima hizo tambarare zinawafaa kufanya zoezi. Kwa nini
kusikue na wanaokimbia. Kuna mmoja alikuwa anakimbia wakati mwingine nakumbuka. Kuna kijana alishinda mbio zingine hapo Amerika, Marekani. Alikuja mmoja wao. Nadhani last year. Mmoja, kuna kijana wa undani alishindaga marathon nyingine ya Amerika. Tukaje tukamlaki hapo wakati mwingine hapa nakumbuka akafanya sherehe nzuri sana wakati mwingine uliopita hapo. Ni mmoja baada ya wacha na masuala ya riadha. Angalia indoor games. Ushacheza indoor games. Indoor games ni kama table tennis, badminton, si ndio? Darts. Iki mtu anachezaga shuleni. Kama umefanikiwa shuleni na kuangana hizo vitu. Kama sasa hizi shule zetu hizi kuna hizi secondary schools hizi zimekuja kutengenezwa katikati ya primary. Kama unaenda class 9 unatoka 8 secondary kwa upo next. Haujaiona hiyo table ya badminton, haujaiona hiyo kitu. Okay, sawa. Wewe umefanikiwa umeenda shule nyingine pengine kuna hiyo badminton, kuna hiyo table tennis, ukitoka nje. Ukitoka huku, nawapi hapo utataka kucheza indoor games. Ile elimu ya kwamba watu hawajafahamiana na games kama hizi. Ndio usione kwamba tutakusema kwamba mtu akishafahamiana na michezo kama hii atakuwa mweledi, atapewa ule. Hilo si tatizo. Elimu ni tatizo moja la kupata hiyo michezo. Wapo wale wamepata elimu. Mimi nilikuwa mkali sana wa badminton. Lakini tulicheza wakati tukiwa Dr. Agri. Ukitoka pale tutacheza wapi hapo? Hakuna mtu shika chini, ikuwe ni wizara ya michezo, ikaangalia. Kuna wakati nilikuwa nimetoa wazo kama hili, tuko na hizi social halls, mingi sana pata Taveta. Hizi indoor games zinakonga indoors. Why don't you have a session ya muda fulani kwamba masaa fulani paka masaa fulani ama kitengo kama table tennis si kitu kubwa, ni room tu kama hii, si ni ile meza tu ikae pale juu pale. Badminton ka hall tu apoteo time. Tutaendelezaje wakitoka shuleni pale wakiwa wanacheza mchezo? Ni lini tutakuja kuwa na tournament ya indoor games? Sala kama hilo. So, kama nikuelezee kama na basketball. Uh-huh. Sijui kama unakumbuka kuna kulikuwa na court ya basketball nini hapo? Moi Stadium. Eh. Yeah. Mm-hmm. Sijui kama ile ndapi? Kwa size haipo tena. Haiko. Kuna nyingine ilikuwa pale wote atavevo pale. Uh-huh. Ilikuwa pale nzuri sana. Kulikuwa na tournament ukimuza wewe kama Big Ben Mwelemi. Alikuwa sana anashughulika na hiyo mambo ya basketball. Ile ndapi? So imekufa. Angalia volleyball. We concentrate mostly on football. Mbapo football ni hiyo pia ni matatizo matupu. Harambee Stars yenyewe bado ni shida mpaka sasa hizi. Tunakosita sana na hii. Unaona kama nikupatie mfano tukimalizia masuala ya michezo. Unaona Olympic Games sasa zinaendelea kule Budapest, si ndio? Kwa nini America inashinda all the time? America come on top kwa medals. Sababu wanashiriki michezo mingi. Wako na kurusha mkuki, wako na kuruka hiyo long jump anapeleka athletics wengi, so that yakishinda mmoja at the end of the day watabaki wao ndio wameshinda gold nyingi. Sisi ni football na riadha. Okay, sasa riadha tumeachia watu jamii nyingine tofauti. We concentrate on football nyuki. Angalia ni hii ni huu mwaka ndio angalau Mungu ametunemekea tukapata hao wawili watatu wametoka Manchester United waka tunaenda wapi? Masuala ya yani in conclusion kwamba masuala ya vijana na michezo Taita Taveta County ni kaput, ni zero. Hamna lolote kabisa. Hakuna kitu. Na kwamba wazo lako wewe kwa vijana hawa au vile vile pia kwa viongozi waliopo ni kwamba lipi wanafaa kulitilia maanani ili kwamba vijana waweze kujitika katika hizi sekta za soka, za basketball, michezo tu yote ambayo iliyopo ndio ili iweze kufahamikiana. Kama ni kujitegemea na sporti, wajitegemea na sporti, na iwapo kama ni passion ya sporti, iwe ni passion ya sporti. Wazo lako ni lipi au wito wako ni wipi, ni lipi kunradhi kwa viongozi katika kaunti hii? Wazo langu kwa viongozi hasa kushughulikia masuala ya vijana na michezo, waite vijana na ili liende si kwa masuala kwa masuala haya yote tumeongelea. Waite vijana, na usiwaite vijana kwa misingi ya unajua nilikuwa nataka kuongelea ama ni generalize. Nilikuwa nauliza juzi kuhusiana na uchaguzi uliofanyika wa vijana wa viongozi wa bodaboda. Nikawa nauliza what criteria do you use? Hii uchaguzi imegusa vijana kila, do you count from the grassroots? Tunaanzia pale. Hawa vijana wa bodaboda wa Voi, hawa wa Taveta, hawa Kasikao, hawa Sagala, hawa wa Mbololo, hawa wa Undani, wameshughulishwa. So unless viongozi wakuje kwa ground, alafu waanzie kwa grassroots. Hiyo tu, waite vijana. Hizi holi ni za nini zilijengwa hii Taveta yote?
Waite vijana wakuje pamoja, wasikie, watoe maoni yao na mawazo yao kuhusiana na masuala ya michezo. Wasikie, wao wenyewe wasikie kutoka chini. Watajua tatizo liko wapi, ndio hapo ndo tutaanzia sasa. Na si kitu ya leo na kesho kuchipua michezo teta veta ni swala litachukua muda. Lakini mpaka lianzie chini. Shinani kule chini, kule grassroots kule chini, kule lianzie kwa chini, tuanze kujadiliana kuanzia kule chini, tujue matatizo yako wapi, tutafanyaje, tutaendeleza vipi, tukwenda juu. Hilo likuje kwamba kuna hili swala la kuwapuuza vijana. Pole kutumia neno kama hilo, kuwapuuza vijana. Wengi wanaangalia vijana kama waliopotoka, watumizi wa mihadarati, kuvaa mavazi yasiyopendeza, wa kike lawama ziko hapo, wa kiume ni mihadarati. Ni lawama. So what are the counter measures? Tutaendelea kuwalaumu mpaka lini na watoto wetu? Yeah. Kama ulivyosikia ni kauli yake Mr. Michael, ni kwamba vijana wasitiliwe lawama, ila kwamba waweze kushika mkono katika yale yote, na katika ile grassroots waweze kufuatiliwa vizuri kwa kina cha chini ili kuja juu. Ni kauli yake President Ruto, ni kwamba anasema bottom up. Ila kwa sasa tunasema ni asante. Karibu tena Mr. Michael katika studio zetu, tuweza kujadiliana mema ama mengi zaidi kuhusiana na masuala ya vijana na sporti. Langu jina limekuwa Anthony Kimori, na tuweza kupatana siku nyingine. Mola wajalie sana.